Katika somo kinachosema kutoka kuandama na mabaya hadi kupendwa. Na somo hili linatokea huko Cambodia pamoja na nchi ya Thailand. Mwandishi anaanza kwa kusema China alikuwa akimchukia sana Yesu Kristo na alikuwa akisali katika dini kubwa ulimwenguni huko Cambodia. Yeye pamoja na familia yake walichukia sana Wakristo. Baadaye China alianza kuchukiwa na familia yake. Ilianza wakati babu yake alipofariki ghafla, na China alitumia muda mwingi sana na babu yake na alikuwa akimpenda sana. Lakini katika dini yao walikuwa wakiamini ya kwamba kama unampenda mtu na jambo baya likatokea kwa mtu huyo, anachukuliwa kama mtu ambaye ana bahati mbaya. Hivyo familia ya China ilimuona kijana wao kuwa kama kijana mwenye bahati mbaya. Kisha mjomba wake China alifariki, na China alitumia muda mwingi pamoja na mjomba wake pia. Hivyo familia ya China iliendelea kuona ya kwamba kijana huyu alikuwa mwenye bahati mbaya sana. China alijihisi mpweke sana. Kisha familia ya China ilifilisika na waliuza kila kitu walichokuwa nacho. Hatimaye waliondoka na kuamua kusafiri na kwenda hadi mipaka ya Thailand kwa ajili ya kufanya kazi katika kiwanda cha television. Na China aliambiwa abaki. Aliendelea kubaki peke yake katika nyumba ya kupangisha pasipo na mtu mwingine. Rafiki yake Mwadventista Msabato alimwalika kanisani kwa ajili ya mafunzo ya gitaa. China alihisi kuchangachana, maana alijua ya kwamba Waadventista wa Sabato walikuwa wanampenda Yesu. Lakini alipenda kujifunza gitaa. Alipenda kujua namna ya kucheza gitaa. Ilibidi aende katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Alipokwenda aliendelea kujifunza na kamwe hakukosa hata Sabato moja. Mara moja alianza kumpenda mchungaji wa kanisa pamoja na mke wake, na walianza kujifunza kuhusu Yesu ambaye mwanzoni China alikuwa akimfikiria vibaya, au familia yake na dini yao zilikuwa zikifikiria vibaya kuhusu Yesu huyu. Lakini mchungaji alimwelezea na kumwambia Yesu aliwapenda wale waliompenda na aliwapenda wale ambao hawakumpenda pia, na hata alitoa uhai wake kwa ili hata yule ambaye hampendi asije akapotea. China alienda kanisani kila siku katika siku za Sabato na hakukosa Sabato hata moja, na upendo wake kwa Yesu ulizidi kuongezeka moyoni mwake na aliamua kubatizwa. Baada ya pale aliomba ombi kubwa moyoni mwake kusema kwamba ninahitaji kukutana na wazazi wangu pia. Alisema ninahitaji kuishi na wazazi wangu katika nchi hii ya Cambodia. Wazazi wake walikwenda kule, lakini mamlaka nchini Thailand haikuruhusu kusafisha visa zao kwa ajili ya kazi pasipo na ardhi wala makazi. Hivyo waliamua kurudi nchini Cambodia kwa ajili ya kuendelea na majukumu mengine bila kuwa na nyumba wala kuwa na ardhi yoyote, kwa sababu waliuza kila kitu walichokuwa nacho. China alifurahi, lakini maombi yake kwa Mungu yalikuwa hayajibiwi. Alikuwa akijiuliza, lakini alikumbuka dini yake ya zamani ya kwamba alikuwa akifuata matendo zaidi. Hivyo alimuomba Mungu na huku akifanya matendo kwa kusema nitajitolea kwa ajili ya kufanya utume katika nchi hii. Na alijitolea katika kanisa la Cambodia pamoja na missionary mmoja kwa ajili ya kusambaza Biblia katika nchi hiyo. Lakini bado Yesu aliendelea kukaa kimya bila kujibu maombi yake. Ninafanya mambo mengi kwa ajili yako, lakini haufanyi chochote kwa ajili yako, alisema China. Aliendelea kuomba huku akiwa na imani na Mungu au Yesu aliyekuwa anamwamini. Baada ya wazazi wake kurejea, China aliwakaribisha nyumbani au katika nyumba aliyokuwa amepangisha, na aliwaalika katika siku ya Sabato kwenda kanisani, na bila kujali ya kwamba kijana yule alikuwa na bahati mbaya, ilibidi wakae pale maana hawakuwa na sehemu nyingine ya kuishi.
Walikubali na kwenda katika kanisa la Waadventista wa Sabato, na huko aliwaambia tutapata chakula kwa sababu huku nyumbani hatuwezi kupata chakula kwa ajili ya mchana. Wazazi wake walifurahi kushiriki chakula cha ushirika kanisani pamoja na kushiriki neno la uzima, na wao hawakukosa hata siku moja kanisani, yaani siku ya Sabato. Walihudhuria, na baada ya miaka 5 wazazi wale walibatizwa. China alifurahi sana. Hapa ndipo aliona ya kwamba Yesu au Mungu alikuwa akijibu maombi yake kwa njia moja au nyingine. China baada ya mwaka mmoja aliendelea kufanya kazi ile, na kwa sasa anajihisi mwenye furaha na hajihisi tena kutengwa kama mwanzoni. Na sehemu ya sadaka ya mwaka 1988 inaendelea kusaidia kujenga chuo ambacho China sasa anasoma kwa ajili ya kujiendeleza na utume. Asante sana kwa kuchangia sadaka yako ya 13, ndio itakayoendeleza utume kwa ajili ya watu wengine kuvutwa kwa Kristo. Mungu na wabariki.